mwenyekiti wa chama Dr. Samia, rais wa Tanzania, basi endelee kukulia kutoka kulia kutoka kulia. We are ready. Mama, daddy, mwenyekiti wa chama daddy, Dr. Samia, rais wa Tanzania, basi endelee kukulia kutoka kulia kutoka kulia. We are ready. Mama, daddy, mwenyekiti wa chama daddy, Dr. Samia, rais wa Tanzania, basi endelee. Masasi, hoye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, karibu viwanja vya Bomani, halmashauri ya mji wa Masasi. Kwa heshima kubwa, tunaomba uendelee kusimama kwa wimbo wa taifa na wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Naomba tutulie, Tot Band, tunaomba tuongoze. Thank you.
Wakulima wawe wanachangia kwenye eneo la pembejeo. Tumelipokea, tutalifanyia kazi. Lakini maelekezo ya sasa uliyoyatoa ni kwamba wakulima wa korosho tuwajengee uwezo kwa kuwapatia pembejeo bure kwa kipindi cha miaka hii miwili mitatu. Wakati huo tunawajengea uwezo, utakapofika wakati wa wao wenyewe kuanza kusambia jambo hili. Kazi uliyofanya katika sekta za afya, sekta za elimu na sekta za miundombinu, Mheshimiwa Rais, umemwaga mabilioni ya fedha kila kijiji, kila kitongoji, kila wilaya na kila mkoa. Mheshimiwa Rais, jukumu kubwa tulilonalo Mheshimiwa Rais ni sisi viongozi wa kuchaguliwa na viongozi wa kuteuliwa kukaa pamoja na kufanya kazi kwa pamoja, kushirikiana pamoja kati ya viongozi ambao umeanza siku chache zilizopita katika mkoa huu wa Mtwara. Mheshimiwa Rais, karibu sana ili uzungumze na wana Mtwara, uzungumze na wana Masasi, lakini uzungumze na Watanzania. Karibu sana Mheshimiwa Rais. Mtwara oye! Naomba tutaje, naomba tutaje. Mtwara tuchele. Mheshimiwa, mifuko imeungwa inakata wakulima, halafu hiyo mifuko na taarifa kwenye kata na rani za Lulini na Chikukwe, watu wamefanya mambo yao. Sasa hivi taarifa tunazo, na mimi nakuagiza mkuu wa wilaya hii, hili jambo lifuatiliwe na mkuu wa mkoa, kama mambo haya yako kwenye maeneo mengine kote yako. Sisemi tusichangishane kwa maendeleo yetu. Tuchangishane, mifuko ijulikane kisheria, zijulikane fedha zinafanya nini, na hii mifuko iweze kukaguliwa. Hizi ni fedha za wananchi. Mifuko ikaguliwe, tujue matumizi yake. Sio tukukata ndio shilingi 20 utaiona ndogo, lakini kwa kila kilo ni nyingi. Mnakusanya fedha nyingi sana.